Sasa usongo pole, nilikupigia kelele juzi. Unanipigia kelele uone furahi. Nilikuwa nimekula bet. Sasa usongo. Sasa hivi vile mnasoma na ni Christmas, ni December na bado mko shule mnasoma. Kuna kitu unashika kweli. Hata mimi Chris wa siko na shika kitu. December. Hakuna kitu naweza shika. Nikirudi nyumbani. Hey. Nasikia ni manyimbo za Christmas wameka. We wish you a Merry Christmas. Ifo tu. Kwa nini walimu wanaweza tufundisha siku ya Christmas? Walimu wanaufundisha siku ya Christmas? Sasa ni December na upe shule, sasa ushiki kitu. Kitu nashika? Nashika maths peke. Ati nashika hesabu. Lakini shingine. Sisiki. Sasa ukishika maths, ukifika kwa tabara bado umeshika hiyo maths ama inapotea? Inapotea. Wimbo za Christmas inakuja kwa akili. What? Chai. Sasa unajua? Nikitoka shule jioni. Nakuputa napata baba yangu wameka misiki sa Christmas. Amekuwa sisi mapa sire mfirao sa Christmas. Globu. Firao. Mbaka sisi mi akiri inachanganikiwa. Inachanganikiwa inakutika kwa Christmas ama iko holiday. Iyo zongo amechanganikiwa. Hajui kama holiday ama kwa shule.